sababu nyingine tunayofanya pruning, Makadamia kama haijatoa branch haiwezi kutoa maua. Kwa mfano tukipata Makadamia tawi likiwa refu namna hii, hili haliwezi kutoa maua, inatoa kwenye branches. Kwa hiyo tunakata ili tupate branch nyingi kama hizi ili tuweze kupata maua. Makadamia haitoi branch kwenye tawi ambalo halina nani, inatoa kwenye branch. Kwa hiyo hapa wakati wa kukata tunazingatia kuna urefu ambao tunataka tunatakiwa tukate, na huo urefu usizidi rula rula moja sentimita 30 kutoka hapo kwenye branch, kutoka kwenye branch. Na ni mche wetu ukiwa mdogo tunaweza kuupangilia ukiwa chini. Huu tayari tulishaupangilia ndio maana unaona huko hivi. Lakini kama ulikuwa haujapangiliwa, tunaanza kupangilia ukiwa chini. Sawa, na chini unatakiwa iwe sentimita 60. Unatakiwa ianzie branch pale. Isiwe juu sana. Inategemea na hali ya hewa. Kwa sababu kuna sehemu nyingine hali ya hewa kuna upepo. Sasa kama kuna upepo mkali, ikianza juu ya sentimita 60, unakuta sasa ule mti una shake, alafu utapasuka au utavunjika. Kwa hiyo ndio maana tunashauri unatakiwa uanze labda kwenye 60, ndio tuanzie hapo branch. Na kila branch unatakiwa isizidi sentimita 30. Kwa hiyo tunaanza kukata kuanzia sentimita 30 kushuka. Ikipanda zaidi ile ikitoa, haiwezi kutoa maua. Maua yanatoka kwenye zile branch. Na ndio maana unakuta tunaona Makadamia yetu tumeikata namna hii. Tunakata, baada ya hapo tutakuja tunapita. Tukipita tunaangalia. Kama haijazidi tunaiacha. Kama imezidi tunakata. Kama hiyo sasa unakata. Kama hiyo hapo. Unaona kama hiyo hapo. Huyo mwingine. Huyo hapa yuko sawa. Huyo hapa amezidi. Ina maana hapa tutamkata kidogo ili atengeneze branch nyingine. Kwa hiyo tunakuwa na branch za kutosha kutoa maua. Kama huyo hapa rula moja ni hapa. Ndio. Kwa hiyo tunakata hata. Na kwenye kukata unakata kokote au hapana? Unakata kwenye internode. Unakata hapa. Kwa sababu ukikata katikati hapa inakauka. Hawezi kutoa hizo branches. Unataka kwenye internode. Kwa hiyo italazimika tu hii ikauke ila itakuja kutokea. Poche. Kwenye internode. Na saa nyingine inaweza ikakauka alafu ikakauka yote. Na hiyo unaikata hiyo huko una Island. Ah, si huwa tunakata tu. Anyhow. Okay. Hii na hii hapa. Kwa hiyo unakuja unaangalia kama hii. Hii hapa tayari kujaanza kuikata chini. Nimepanda baada ya hapa tumepata kutengeneza. Sasa baada ya hapa ndio tunarudi round. Kwa hiyo hapa ni hapa kwa tena. Hii na kati hapa. Sasa. Kutoka hapa kuna branch nyingine. Kutoka hapa labda tunakadiria. Maybe iko hapa. Tuko tutakata hapa kwenye karibu na internet. Kwa hiyo tuta expect kupata hizo branches here. Na hiyo paro zisi kila zi. Hiyo hapa imeshakata. Hiyo hapa imekata tena. Lakini sasa unaona hii imekata, unaona sasa inatoa hizo. Itatoa hapo hii inaendelea mtakuja tena kwa. Baada ya hapo tunakata. Kwa hiyo zikiwa juu kule mnapanda ngazi. Tunatumia ngazi. Sasa tukija sasa hapa, si hatujapita pruning, ndio tuko kwenye stage ya pruning. Tunapunguza, tunaangalia kama imezidi 30 tunakata. Alafu wakati wa kukata kama ziko zaidi ya 3 au 4 unakata kwa kupishanisha, ili zile branches zikitoka zisitoke level moja. Kwa mfano kama hii hapa si imezidi 30. Hebu naomba mkasi. Unaona kama hapa. Unaona hii hapa imezidi 30. Hii hapa tutakata. Tunashumu hapa 30 yetu ni hapa. Sawa, unaona? Tulivyokata hapa branch ikitoka hapa,
Hii hatuwezi kukata hapa kwa sababu zitafuatana. Alafu zikifuatana zinakaa karibu sana. Kutakuwa na giza. Haitatoa maua kwa sababu kutakuwa na giza sana. Kwa hiyo ili kupishanisha hii tutakata juu. Okay. Ah, kwa hiyo msio lazima zikae hapa. Hapana, hapana. Siwe leo. Ili kama koni au mwavuli. Na hii tutatenganisha kwa sababu ya mwanga. Zikitengeneza sehemu moja unakuta zimeingiliana. Alafu kunakuwa na giza hata wakati wa kuspray dawa haiingii. Na hapa zikiwa zikiwa tatu, zikiwa hapa tunapunguza. Tunatakiwa zibaki tatu, moja naongoza. Kwa hiyo hapa tutatoa huyu mdhaifu ambaye anaingia ndani. Hapa ili tupate nafasi tutamtoa huyu. Ndio mzuri. Atuangalie. Tunatafuta ule uwazi. Yeah. Na ile Academia ili ikiwa na uwazi zaidi ndio inatoa maua zaidi. Tofauti ikiwa imejaza. Ah, sisi kwa kazi ya pruning ni kazi sana. Na unaanza kupruning kwa